Mheshimiwa Spika, nakubaliana na hoja ya Mheshimiwa mbunge, na jambo hili takriban mwezi mmoja uliopita nilielekeza kwamba pikipiki zote ambazo ziko na makosa madogo ambazo hazina masuala ya ushahidi ya mahakamani warejeshewe wale watu kwa sharti la kwamba kama amepewa faini na anatakiwa kulipa apewe pikipiki ile akatumie kutafuta fedha hizo za kuweza kulipa hiyo faini aliyopewa. Kwa maana hiyo, kwa swali hili ambalo Mheshimiwa Lubereje amelileta, hata Flatei alikuja hapa akiniambia ili jambo nilojibu kwake sasa hivi kuna jambo linaendelea. Nitumie tu fursa hii kuelekeza tena kwamba pikipiki zote ambazo ziko vituo vya polisi ambazo si za ushahidi kwenye makosa makubwa ya matumizi ya silaha, madawa ya kulevya na vinginevyo ambavyo ni vitu vya usalama barabarani ambavyo wameshapewa faini, warejeshewe wenye pikipiki hizo ili wakatafute hizo faini, wapewe muda ambao watatakiwa kulipa faini hizo. Na nielekeze kwamba jambo hilo lifanyike leo, na mimi nitapita kufanya hizo sensa, Mheshimiwa Spika, ambazo umeelekeza.